Majina naitwa Sofia Lingozi. Biashara yangu inaitwa Afriasili ambayo inapatikana Kwale County, eneo la Msambweni. Hii ni biashara na bidhaa zake ni kikapu, pepeo, makawa, vifumbu ambavyo ni vitu vya kiasilia hivyo. Biashara hii malengo yake ni kuweza kupanuka ili niweze kusaidia vijana wa mama ambao hawana ajira. Vile endapo nitapata ufadhili nitaweza kufikia malengo yangu ya kuzalisha vibarua na kuwapa mafunzo wanajamii wangu na kufikia kiwango cha juu.